Right. Asante sana. Na ikiwa hapa basi ndugu brada wapenzi watazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Tunakuingilia hapa basi kwa moja kwa moja hadi ukipenda zaidi upande United States of America, pahali na ambapo tunakuja kupata manzi kwa jina Sadako. Sadako mwenyewe ndiye huyu na amekamatwa hapa British kabisa na wanapolisi wa uhamiaji. Sikiza, amekamatwa na wanapolisi wa uhamiaji. Kisa na maana passport yake so means imeweza kuwekwa hapa British kabisa. I'm just going to cut to it. Your passport was flagged DWC. Yeah, imeweka hapa British kabisa DWC. Ina maana gani? Hii passport imekuwa hapa British kabisa haijatumika kwa miaka kadha wa kadha. Na hiyo ni makosa kubwa tena zaidi hapa British kabisa kulingana na serikali ya United States of America. Zaidi sheria za uhamiaji za United States of America ni vibaya tena zaidi kuweza kutumia passport na ambayo hapa bishi haijakuwa ikitumika kwa miaka kadha wa kadha. Lakini mtazamaji utatazama hapa British kabisa vizuri tena zaidi hapa British kabisa huyu mwanamke kwa jina Sadako. Mwanzo Sadako ni masenari shasha. Huyu mtazamaji ni mamuruki Sadako shasha. Na uamini Sadako ni kemoda. Alichukua ile passport mtazamaji akailalua. Na kumbuka passport inakuwa hapa British kabisa na makaratasi ya kawaida. Passport inakuwa na makaratasi ya kawaida. Aliweza kudalua hapa British kabisa karatasi mbili stara kama hiyo. Huko polisi wanamuliza what the hell are you doing? Lakini mtazamaji huyu Sadako ni waya ya umeme. Kutumia zile makaratasi. Cheki venye namba vya alifanyiwa na polisi kesha. Tazama uone venye namba vya aliweza kufanyiwa na polisi. Makosa. Akaanza kumaliza. Akaanza kumaliza hapa British kabisa na makaratasi. Cheki. Hapo mkono. Na imagine mtazamaji hapa British kabisa ni karatasi. Sadako. Ni masenari wa kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Kisha akatengeneza kisu na karatasi. Hayai. Maskini wa Mungu polisi. Introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Introduction hapa British kabisa mwanzo mwanzo wa sinema kwenye picha warigami. Warigami diro taito la horror cinema. Warigami diro taito kamili la horror cinema. Warigami. Na kisha tumesasa mtazamaji hapa British kabisa ya Rosnews upande United States of America. Tunakuja kupata hapa British kabisa jamaa kwa jina Vincent wakiwa na rafiki yake na ambaye anakuwa ni mniga. Mtazamaji ukiwaona hapa utadhania huku ni kwao. Lakini ajabu ni kwamba ni kweti hawa ni wezi na huku ni kwa mtu wamekuja kuiba. Na unaona wanakaa kitako vizuri ugedhanie tu wako kwao. Na ajabu mtazamaji haras nyewizi manze hapa ni nyumbani kwa mtu. Na wamekuja kutekeleza hapa barishka basi wizi haras nyewizi. Punde si punde mwenye nyumbani kuingilia. Akaamua kuita polisi. Kebera. Wakaamua kuepa. Wololo yaye. Uriyeza hapa barishka basi kuhepa stara kama yoki jana wetu Vincent. Wakiwa na yura mniga. Na kuna mkufu hapa barishka basi nambo Vincent waga anavaria. Kwa hivyo aliweza kudai hapa barishka basi mniga aweze kubeba. Hata hivyo mniga aliweza hapa barishka basi kumpatia yura mkufu. Na kisha time hapa barishka basi ni biyo mbiyo shasha waweze kuhepa. Hata hivyo wameweza kuiba hapa barishka basi wameweza kuiba ATM ya yule mama. Mwanzo mtazamaji wenyewe wanakuwa wakora. Sasa walikuja wakahaka hapa British kabisa ile ATM. Kisha timu wakaamua kutoa do zenye ziko upande wa ndani mwanzo wako maudenge baya bovu. Lakini jamaa wetu kufika hapa alikuja akapata hapa kuna mtu mwingine na ambaye kuna shida kualiko. Ui. Washuka mwekuneki. Ui. Washuka mwekuneki ya kwa razinyo hizi. Na nyewe jamaa wetu alitazama na akampatia ile ATM na akamwambia pin ni 1992. Sasa mniga alimuliza rufafa, vavari unataka tukula nini vavari bwana? Unajua hatuna kakitu alafu hapa barishka basi unasema unapatia na kitu na ambo basi ingeweza kutupatia chapa. Hata hivyo wakaamua kuchomoka. Na kuna mtazamaji hapa barishka basi kaidi frani kwa jina Thanda. Thanda mwenyewe ndiye huyu. Thanda na yeye anakuwa hapa barishka basi ni mutu sabri wazimu. Mwanzo Thanda ni mutu na ambaye kuna kikosi chake cha kimagaidi. Na wasee wetu wako na deni yake Thanda. Unaona wako na deni yake Thanda. Na kwa hivyo Thanda aliwafahamisha sasa hapa barishka basi lazima mtaweza kufanya kibarua ili deni nambo hapa barishka basi mkonayo yangu iweze kujitoa. Alright, kisha tumebasi wakaweza kuchomoka. Lakini pundi si pundi jamaa wetu kitambroka tambroka hapa barishka basi star kama hiyo alijikata na karatasi. Sikiza, alijikata na karatasi. Cheki. Aida, akajikata na karatasi. Kisha punde sipunde akaanza kusikia hapa barishka basi masauti zisizo za kawaida. Ebu cheki manino. Wala yaye
Kanisikia masauti hapa barishika basi ya siyo ya kawaida. Kijana wetu hapa barishika basi Vincent akamua kukanyanga inje. Cheki akamua hapa barishika basi kukanyanga inje stara kama hiyo shasha. Ulolo ya ye washalala. Ndipo niweza kuona hapa barishika basi yara zinyewezi. Kuna maskan kama hii, na upande wa ndani kuna sauti mtazamaji na boy inatoka. Sauti siyo ya kawaida, lakini punde sipunde kulichomoka kamzai. Na ajabu ni kwa yule mzae, alitoka na hakufunga mlango. Hayai. Alichomoka mtazamaji na hakufunga mlango basi yule mzae. Na unasikia kina jamaa wetu Vincent wakiwa na mniga, wenyewe wanakuwa hapa barishika basi wakora. Sasa jamaa wetu alichomoka bio bio akaamua kwenda kuiba. Haifu anafanya wewe kuna ujinga fwana. Hapo vafari unaona huyu mtu hajafunga mlango, hata kama wewe ni mwizi unafaa kufikiria bona huyu mtu hajafunga mlango. Lakini jamaa wetu akamwambia come on. Tunahitaji kitu ya kusosi. Sasa wakavunja dirisha, licha na kuwa hapa barishika basi mlango haukuwa umevunjwa. Yaani ulikuwa haukuwa umefungwa. Ndio maana mtazamaji unasikia kama mwizi anakuaga na madharau sana. Yaani aona hujafunga mlango na badala apita kwa huo mlango, yeye yeah, anavuja dirisha aingie. Oh yeah. Kwani wezi wanakuona? Ni watu na ambao wanafaa kumwagiliwa mafuta ya taa. Alafu wasementiwe pahali wakae kama ukuta. Juni watu kubafu. Lakini mtazamaji kuingia kwa lile maskan, venye unaingiaga kwa nyumba ya mtu kitu ya kwanza kuona inakuwa TV. Ai? Walistaajabu ya Musa manake hapa barishika basi upande wa ndani hakuna kitu yote na ambacho hapa barishika basi ni elektronika. Sikiza, hakuna kitu chochote na ambacho hapa barishika basi ni elektronika. Na ardhi nyoizi kuna tu vitu fulani tumetengeneza tengenezo ustara kama hiyo. Ule ni duishi leo. Hata kama sisi ni wezi, hizi ni nini tumekuja kuiba? Kuna tumakaratasi mtazamaji tumeweza hapa barishika basi kufunganishwa stara kama hiyo. Tumakaratasi na ambatu tumeweza kutengenezwa hapa barishika basi disaini ya kabuta. Na dipo waniweza kutazama hapa barishika basi upande wa ndani, wakaona kuna gym. Na ajabu ni kuwa mwenye likuwa anafanya mazoezi ndio huyu manze kwa jina la Wendy Ohata. Wendy Ohata mwenyewe ndiye huyu. Ni moja kati hapa barishika basi ya mastari ni kwenye horror cinema. Sasa mazi alikuja akawafahamisha makosa ya kwanza kupatikana kwetu kwa nyumba. Hayo ni makosa kubwa sana. Kini jama watu akamwambia sisi ni majambaz. Sisi ni wakora hatari sana. Kama unasikia kwa Wanogo, Wanogo kwanza alikuwa brothangu. Mazi kama huyo sitaki kujua. Juu mmekuja kwa nyumba yangu lazima mpigane na mimi. If you win, you can have anything in the house. Yeah, mukiwin, nitawakubali muibe kila kitu yenye namba mnataka. Lakini jamaa mtu kamwambia, come on. Sisi ni wezi. We robbed you, okay? And we're dangerous criminals like... Yeah, sisi ni watu hatari sana. In fact, kama ushawahi sikia mtu kama Wanugu, Wanugu wali brother yakwa. Maza kamwambia mimi sitaki kujua. Mumekuja kwa maskani yetu, kwa hivyo lazima mpigane na mimi. Inenugu. Yaani hautuogopi ati sisi ni wanaume. Maza kamwambia hakuna kuwaogopa, nyinyi ni wezi. Na wansi umekuja kwa maskani yangu, lazima ni, ni kuunde. Haya haya, akaanza kutengeneza jamaa wetu kijaro njaro. Haya, ukaagotha yani una... Iinda, wewe, iinda. Wakala watana na tana. Maskini wa Mungu jamaa wetu hapa barishika basi Vincent. Aterele, kwani tulikuja kuiba kwa nani? Kwani, tumekuja kuiba kwa nani? Walalalalala, Wendy Ohata ni hatare kubwa. Ujumanza kwa jenera Wendy Ohata. Wendy Ohata. Aisha. Haifu anafu natadiko kama futoto. Jamu wetu akamua kujitahidi. Lakini unajitahidi upigane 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 na nani? Wendy Ohata. Ai ni wazimu. Hebu imagine mtazamaji uko umeenda kwa mtu kuiba, akwambie kama hapa barishika basi unataka kutoka hapa. Lazima mpigane. Ai, wakati waliona hapa barishika basi amechukua silaha, wakaamua kuepa. Wakaamua hapa barishika basi kuepa kwanza mninga anachomoka hapa barishika basi bio bio. Maza kawambia come on, mpigane. Ai fwana, fwewe fwenyewe futio mtu fwenyewe funajua fita. Lakini pundi za pundi jamaa wetu waliweza kuona hapa barishika basi yara zinyewezi, kuna bahasha. Kwa design nyingine mtazamaji namba hapa barishika basi ni very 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 modernocated. Akachukua bahasha, akairusha, akakata muti. Haya haya, sikiza. Alichukua bahasha, akairusha. Kuirusha, ikakata fighting stick. Na mazoto akakasirika, akachukua hapa barishika basi ile ile bahasha. Huko anamuuliza, "Who the hell, how did you do that?" Manze, akarusha ile bahasha, ikakata kioo. Akasema namna gani? I did it. I did it. But wait, goja. Wewe unatuambia tugoje kitu gani? Na mtazamaji unaona hapa barishika basi hawa watu wanapigana na makaratasi. Hayaye. Hii ni mapo ya uchawi.
Haya ni mambo mtazamaji na ambao hapa barish kubasia nafaa kuandikwa kwa Guinness Book of Record. Juu unawezaje ukatumia karatasi kama silaha? Hii ni mambo na ambao haiwere, yani haieleweki vizuri. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa barish kubasi uliweza kutumia ile teknika, wakati waliweza, yani wakati waliweza kupigana hapa barish kubasi na makaratasi, yule manze mamuruki kwa jina na Sadako akaona hapa barish kubasi pahali na ambapo walipo. Sikiza, akaona pahali na ambapo walipo. Mwanzo kuna karatasi kalianza kudunda dunda stara kama hiyo. Sasa hii ni ishara ya kumuonyesha Sadako pahali na ambapo kina manzi wetu walipo. Wakati Sadako aliona hivyo, akasema namna gani? I finally got you, old bastard. Sadako. Sadako mtazamaji ni wazimu. Sadako, ai, Sadako nakuambia hapa barish kabasi ni wazimu. Na kwa hivyo, aliweza hapa barish kabasi kudai, yani Sadako alidai ameweza kujua pahali na ambapo mzee fulani alipo. Haya, hatujui ni mzee wa aina gani, lakini tutakuja kujua hapa barish kabasi ni nani huyo na ambaye Sadako anadai amejua pahali na ambapo alipo. Lakini wakati huo, aliweza kuchomoka sasa hapa barish kabasi jamaa wetu Vincent wa Kibabasi na Mniga. Huko Mniga wanamuuliza, what the hell happened? Wewe, na unaona mabarabara za huko mtazamaji zinakaa kama chips ya viazi. Sasa hawa ni bio bio, wachukua vitu zao na kisha time hapa barish kabasi wahepe. Mwanzo wameweza kuvamia kwa mzee fulani, yani wamekuwa kisababisha ukora huku mtaani na wanajulikana. Lakini kufika kwa maskani yao, wakapatana hapa barish kabasi na yule gaidi kwa jina la Thanda. Wakapatana na Thanda. Wolele yai. Walipata Thanda kwa Arizona New Easy. Mr. Banta, hey, we were just coming to see you. Mr. Baranta na Adanda aliweza kufahamishwa hapa barish kabasi, yani aliweza kufahamisha akina wasi wetu. Nyinyi ni wezi wajiga sana. Mnaenda kuiba bahari, kuna Masisi TV na muwezi hata mkabeba hiyo tape. Agreement. Kweli nyinyi ni wezi wa ujiga. Kama huo ndio wizi na ambao mnafanya, he, mnahitaji maobi. Mnaenda kuiba pahali na hata hapa barish kabasi hamu, yani hamuwezi mkabeba hapa barish kabasi zile tape za CCTV. Namna gani nyinyi? Lakini mtazamaji, nimekufahamisha hapa barish kabasi ya kina jamaa wetu Vincent wako na deni yake huyu Thanda. Unaona? Wako na deni yake Thanda. Na sasa jamaa wetu tipolicheki akaona, "Oh, si nimeona anatumia karatasi na koga mtu anakatwa hii. Bas. Wacha sasa niuonyeshe wenye nitawafanyia." Wewe Thanda una shida hapo, kituitisha deni yako kitu gani? Hatutalipa. Haya, hata hautalipa. Ndio, hatutalipa. Na ukicheza na mimi nitakuua. Akakuja kagazeti star kama hiyo, akaamua kuua. Si nimerusha bahasha ikakata muti. Bas. Karusha. Lakini ajabu ni kwa ilikuja ikaguka karibu hapa barish kabasi na Thanda. Thanda kadai namna gani? You guys are funny. Kama unanirushia gazeti hapa barish kabasi ni goge, then you guys you are funny. Lakini mtazamaji, tuliona hapa barish kabasi vizuri tena zaidi. Jamaa wetu hakuna pahali na ambapo aliweza kutumia hapa barish kabasi bahasha. Na ile bahasha ikatumika kama uswadi. Ikatumika hapa barish kabasi kama uswadi. Kupe na Thanda huaga anaua mtu hapa barish kabasi live kwa FB. Sikiza, huaga ana stream live akiangamiza hapa barish kabasi mtu. Mwanzo nimekufahamisha Thanda, Thanda mwenyewe ni mwana police, yani ni gaidi huyu. Huyu gaidi anakuaga hapa barish kabasi, yani anakuaga ni jambaz moja hatari kubwa tena zaidi huku mtaani. Sasa jamaa wote ulifahamishwa kama kuna kitu na bomu utafanya ni kulipa kadeni. Vile na ginyamuriri ha. Okay, akadai hapa barish kabasi ni sawa sawa. Kulipa deni yako haina wasiwasi, tutalipa hapa barish kabasi deni yako. Na Thanda kawafahamisha kuna pahali na ambapo kuna fanyagwa hapa barish kabasi deal za betting. Nataka mwende muibe hizo pesa, munilipe deni. Failure to that, mjue itakuwa hapa barish kabasi ni noma zaidi. Haifu anafu mimi sasa funa shidwe kwa funaende kwa funaende kwa fukuibe kwa futeni wapi. Kupi mtazamaji, wakati huo huo ni wakati na ambapo hapa barish kabasi yule mudhaya kwa jina Hero Kanagawa anakuingilia. Na Hero Kanagawa ni babu yake manzi wetu hapa barish kabasi, wewe ndio hata. Now and I was right, stress and danger. Sasa manzi wetu ulikuja kumfahamisha hapa barish kabasi Hero Kanagawa. I did it. Mwe kamuuliza, what did you do? Two burglars broke him and I. Kumwambia kulikuja wezi wawili. I finally kaanza kupigana na makaratasi. What are you talking about?
akamwambia just watch. Lakini mtazamaji kurusha karatasi tena, this time haikufanya kazi. Unaona? Ai? I don't understand. It was working. I was ilikuwa inafanya kazi. Lakini mtazamaji wakati na hapa hapa British Embassy mzee aliweza kusikia hivyo. With paper. Yes. How long ago? How long ago? Half an hour? Half an hour. To leave right now. Mudhe akamwambia itabidi tuchomoke. Lakini kabla hawajachomoka, Sadako akawa amefika. Kumbe mtazamaji, Sadako anafanya na kikosi fulani cha kimabandit na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Na wana Akuma wameishi kumtafuta huyu Mudhe. Mwanzo kuna script fulani na ambapo hapa British Embassy ameishi kuficha. Na hiti kikosi cha kimagaidi kinataka hapa British Embassy ile script. Sasa Sadako alikuingilia. Mtazamaji, Sadako alikuingilia hapa British Embassy stare kama hiyo. Na kisha hatimaye akatengeneza hapa bishu uswadi na karatasi. Mwanzo mtazamaji, upande wa Japan kuna ukoo fulani na ambao hapa British Embassy, yani kuna technique fulani na ambao ilikuwa inatumika hapa British Embassy na wana Kemijin. Unaona? Na ukoo fulani na ambao ilikuwa unajulikana kama vile wana Kemijin. Lakini wana Kemijin wakatawanyika baada hapa British Embassy ya kuwa na kutoelewana kwa ule ukoo wa kikosi cha wana Kemijin. Lakini sasa mtazamaji, this time around amekuingilia hapa British Embassy Sadako. Sadako anataka kitu fulani kutoka kwake hapa British Embassy Hiro Kanagawa. Kuna kitu na ambao basi anataka kwake Hiro Kanagawa zaidi. Kuna scroll na ambao anataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Ulolo yaye. Kwa hivyo uliweza kufahamishwa, wewe uliweza kusaliti watu wako, uliweza kusaliti hapa British Embassy watu wako. Na mtazamaji, umeona hapa British Embassy Mudhe ameweza kutengeneza star kidogo. Imagine anatumia pesa kutengeneza star ya kininja. Naye mazi anatumia kijikaratasi kutengeneza uswadi. Na ni uswadi na ambao unaduga mtu anakufa. Ni uswadi na ambao unaweza ukakukata ukufe. Si ati ati kitu. Ni uswadi na ambao ni original. Lakini mtazamaji, nimekufahamisha kuna scroll na ambayo wanataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Unaona? Kunayo scroll na ambayo hapa bishi wanataka kutoka kwake hapa British Embassy Hiro Kanagawa. Sasa mazi alikuingilia hapa British Embassy Sadaka, alikuingilia na akamuona, yani Sadako alikuingilia na kisha time hapa British Embassy akamuona mazi wetu Wedi Ohata. Unaona? Alienda kumuona mazi wetu Wedi Ohata. Lakini hakuwaga na hoja na Wedi Ohata. Hakuwaga na hoja basi na mazi wetu Wedi Ohata. Hawa na wao. It was doing it before. Jumuto na jidua we, Vavarai. Bona saizi makaratasi haitumiki kama uswadi. Mniga akamwambia wacha uchawi. Lakini punde si punde ikaanza kutumika kama tena kama silaha. Kwa nini? Juu manzi wetu wako karibu. Because of me inatumika kisa na maana hapa British Embassy ni kwa arzi nyewe hizi. How did you find? Wewe, unajua umetutadika vita sana tukiwa kwenu. Unajua ukitukaribia hapa tutakuoga vibaya sana. Manzi akawafahamisha, sikizeni. Mimi naitwa hapa British Embassy, wewe ndio hata. Na by the way, mnakaa hapa? Si ndio sisi mnaishi hapa. Hey. Okay, sasa umeki ureda. No, you can't. Manza kawabia sikizeni. I'm stuck with you anyway. Tunaenda pari popote na ambapo munaenda. Mwanzo juu ya huu mkufu. Kumbe mtazamaji, huu mkufu unafaa kuvaliwa hapa British Embassy na watu wawili na ambao ni brother. Yani ni matwins. Na jamaa wetu uliweza kupatia kwa hapa British Embassy huu mkufu tangu akiwa mtoto mdogo. Ikiwa na maana ni brothake manzu wetu Wendy Ohata. Sikiza, ni brothake manzu wetu Wendy Ohata. Please pay attention, it's time. Manzu akamwambia, I'm your sister. To do that. I'm your sister. No. I am your sister, jamu wetu akamwambia bado. Siwezi kuwa sister yangu na venye ulinitandika vita. Tu ya Zaria. Miaka miwili iliyoweza kupita, sasa manzu wetu akaanza kuelezea. Kwamba na kwetu miaka miwili iliyoweza kupita, ndipo alianza kuchunguza hapa British Embassy story kuhusiana na watu wao. Mwanzo, wakati walikuwa watu wadogo, wazazi wa kina manzi wetu Ohata na jamaa wetu Vincent wakati waliweza kuyaga dunia, manzi aliweza kuchukuliwa na familia ya matajiri. Lakini hatimaye sasa baada ya manzi kuwa mtu mzima, akaanza kufanya uchunguzi, kuchunguza hapa British Embassy watu wao. Na ndipo aliweza kujokoma na kweti Hiro Kanagawa ni wa familia yao. Na kwa hivyo alikuja kwake hapa British Embassy Hiro Kanagawa. Fun kid with a lot of free time. Akamwambia, wewe ni babu yangu. We're murdered and the police have barely investigated. Wewe ni babu yangu. Look, not interested. Wrong house. Lakini mwabia kamwabia, mimi sikujui. We're in hiding from someone I know. Lakini maza kamwabia, najua kuna mtu nambe hapa British Embassy unajificha. Kuna mtu nambe maishi kukufuata na najua kila kitu. Lakini unafaa kujua, mimi ni mjuku wako. You
shouldn't be here. It took a while, but eventually he let me into his life. Manze akaendelea kuelezea kwamba na kuleti hapa Bereshka, basi yeye hakutoka hapo. Akakaa mpaka wakati na baba hapa Bereshka, basi hilo Kanagawa alikubali kumleta manzi wetu aweze kuingia upande wa ndani. We can change the density of paper with a touch. Light as a feather. Kisha akamwambia sasa mimi na wewe tumetoka kwa ukona ambao unajulikana kama vile wanakemijini. Wanakemijini waliweza kuto, yani waliweza hapa Bereshka basi kuchomoka upande wa Japan. Na mimi na wewe tuko na nguvu za kuweza kufanya makaratasi kuwa silaha. Ati wewe unataka kusema ati sasa mtu kama ile makaratasi inafanywa kwa uchaguzi. Ati wewe unaweza makafanya ile form 16A makuwa silaha mwenyewe. Na sasa wewe mwenyewe mnataka kuambia mimi ati sasa mnaweza mkatumia tissue alafu tissue mwenyewe makoe bazooka. Alafu tena sasa wewe mnataka kuambia mimi ati mnaweza mkatumia serviette ile ya kushika mandazi. Ile serviette na shika mandazi unaweza ukaitumia mpaka ile serviette yenyewe ikuwe kurubushta. Mazi akamwambia sio hizo masilaha, hapana, ni masilaha za Kijapanese. You have to help me save him. Na juu ya hivyo tunaita njeni nahitaji usaidizi wenu, mnisaidie niweze kuokoa hapa Bereshka basi hilo Kanagawa. Sisi kama kuna kitu wenye mfanyi ni kuelewa. Juu sasa tukijaribu kuelewa tunapata sasa tunachanganyikiwa kabisa. Juu kiti ya kwanza wewe mwenyewe unakuja hapa unasema ati makaratasi mnaweza makaka silaha. Tena mnakuja hapa mnaambia rafiki yangu ati rafiki yangu ni masista yako. Alafu sasa tena nakuja tena unaanza kusema siji atio form 16A manaweza makatumika kama silaha. Mimi manachanganyikiwa na makijaribu kutachanganyikiwa manapata wamechanganyikiwa zaidi. Manze kamwambia wacha kushida ukisema wewe unachanganyikiwa ama huchanganyikiwi. Akamfahamisha wana Kemijin ili hapa Bereshka basi, yani sisi juu tuliweza kuzaliwa tukiwa matwin. Ili kutumia makaratasi kuwa silaha unahitaji kuwa karibu na mimi. Ai. Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa hapa Bereshka basi na manzi wetu, kama unataka tukuwe tunatumia masilaha, yani hizi makaratasi kama masilaha, then itabidi basi tukuwe karibu na, yani ukuwe karibu na mimi. No, I'm just saying that you, in addition to both my brother and sisters, I'm just saying that you, yeah, Michelle. What do you want? Sasa ikabidi waanza kupima hapa Bereshka basi uzito, yani ile a distance na ambao hapa bishi wanafaa kuwa ili masilaha yawe, yani makaratasi yaweze kutumika kama masilaha. Ndipo waanza kupima. Well, how far is that? About 50 feet. Then say the ability mutates every generation. It seems this is ours. Ubali wa 50 meter, yani 50 feet, hapo ndipo na ambapo hapa Bereshka basi jamaa wetu, yani wanafaa kuwa ili makaratasi yaweze kutumika kama silaha. Ni kwa nini mtazamaji jamaa wetu lazima akue pahali na ambapo manzi yalipo ili atumie karatasi kama silaha? Ni kisa na maana walizaliwa wakiwa matwins. Na kwa hivyo ili zile nguvu za wanakemijini ziweze kucomplete, yani kuwa complete, lazima wakue hapa Bereshka basi pamoja. Lakini mazo watu unamfahamisha huyu mniga, he is my family. Tumekaa na yeye kwa zaidi ya miaka 10. He is the only family that I know. Na mimi kuja kuniambia tu wewe ni dadangu wasiwezi ni. Lakini nipo jamaa wetu alikuja akamwita mniga. Akamfahamisha mniga, fanya hivi, juu huyu manze akiwa karibu na mimi at least tunaweza tukatumia makaratasi kama silaha. At least tunaweza tukatumia huu ujuzi tuweze kulipa deni yenye na ambayo tuko nayo yake dhanda. Yes. So, nataka uingie upande wa ndani? Kwa bia mazi unataka kumpeleka out akupatie namba ya simu? Why? Just trust me. Kapu wafafara ilazima ujaribu kumigiza manze box. Jaribu kuigiza manze box, umuambi unataka kumpeleka kahawa, umuambi unataka kumpeleka hapa Bereshka basi kama ua. Sasa wewe wanasema kitu gani? Mimi mwenyewe ni mtu mwenye hamakunywi kahawa, manake mimi wanaelewa kahawa ni kitu hatari. Sasa demoto alikuingilia akamwambia, tumekubali kukusaidia uokoe babu yako mwenye unasema ni babu yangu. Lakini Muniga kuna kitu alikuwa anataka kukuambia. And Mark here has something that he... Yeah, Muniga kuna kitu na ambao alikuwa anataka kusema. We, ni nini ongea bana? Bonga wacha. Mimi alikuwa ananiuliza yeye kama anaweza makakubali kwenda kukunywa kahawa. Kwanza ile kahawa ni itakwa kahawa tungu. Kahawa tungu mwenyewe ni kahawa yenye imewekwa pilipili.
Arafu sasa dani ya piripiri kunaongezwa kitu inaitwa tear gas. Arafu sasa kutoka kwa hiyo tear gas kunaongezwa kitu inaitwa mrenda. Mrenda, mrenda ajikiatia. Hii sasa hiyo mrenda mwenyewe anaongezwa hapa. All right. Ebu sasa mtazamaji tuchomoke hapa barashika basi upande wake manzi wetu Wendy Ohata. Tukuingilie sasa hapa barashika basi kwa territory za wana Okuma. Kikosi cha wana Okuma baada ya kumkamata hapa barashika basi Hiro Kanagawa walianza kumhoji huku wakimuuliza where is the scroll? Iko wapi hapa barashika basi ile scroll? Mdozi wa kikosi hapa barashika basi cha wana Okuma. Wah! Kikosi cha wana Okuma hichi. Ako aras nyewe hizi. Na kwa hivyo uweze kuhojiwa vizuri tena zaidi na akafahamishwa sasa, itabidi uweze kutupatia hapa barashika basi the scroll. Lakini je, mtu kamfahamisha mdozo wa kikosi cha wana Okuma? Najua unamtumia sadako. Unamtumia sadako. Lakini mwavya kabi wawacha hadithi mob. Sisi chenye na ambacho tunataka, tunataka hapa barashika basi utupatia the scroll. Na dipo sadako alizidai ati kwa maskani yake hapa barashika basi huyu Hiro Kanagawa kulikuwaga na manzi. Akatumwa na mdozi wake na akafahamishwa aende ateke nyara huyo manzi na amulete. Kwa nini? Juu wanaona hata wakimtesa hapa barashika basi Hiro Kanagawa hata kubali kusema pahali na ambapo ameficha ile scroll. Lakini kama kuna mtu ambaye wanaishi na Hiro Kanagawa, huyo mtu ndiye ambaye atateswa ili Hiro Kanagawa aweze kubonga. All right. Sasa wakati huo huo, naye jamaa wetu alikuja akapima hapa barashika basi na akaona pahali na ambapo wanafaa kukaa na manzi. Kwa nini ameitwa ati akuje kuletwa kofi? Ni kisa na maana mtazamaji ndani ya hii hapa barashika basi restaurant, upande wa ndani kuna cheza kwa hapa barashika basi michezo ya poka. Na jamaa wetu Aquarius Nyoizi anataka hapa barashika basi kuiba chapa na ambazo uwaga zinatu, yani zinachezewa hapa bishi kwa zile michezo ya za poka. Kumbuka wanahitaji pesa ili kuweza kumlipa hapa barashika basi danda. Na kumbuka ili hapa bishi jamaa wetu uweza kutumia makaratasi kama silaha. Lazima manzi wetu akue karibu na yeye. Lazima akue hapa barashika basi upan, yani, yani urefu ama ubali wa 50 meters. 50 meters ili hapa barashika basi makaratasi yafanya kazi. Sasa kwenda kuingia ati amekuja kucheza kadi, akafahamishwa hapa hakuna kubeba kadi. Na alikuwa anataka kutumia hizo kadi mtazamaji kama masilaha. Mwanzo hapa poka inachezagwa digitali. Huku poka huwaga inachezwa digitali. Na kikosi na ambacho kinachezaga hapa barashika basi poka aronyuizi mtazamaji ni kikosi kingine kidedrite na zaidi. Chaki ni kikosi kingine na ambacho hapa barashika basi ni kidedrite na zaidi. Alafu chapadi zo hizo shusha. Wah! Chapaza nyewe ziko harzi nyewe hizo. Huku sura we Morira ako harzi nyewe hizi. Morira wakiwa na akina ngangaduma wako harzi nyewe hizi. Morira, ngangaduma na musebita hili wote wako harzi nyewe hizi. Warehouse? Oh, yeah. Sasa manze kuja kahawa, alikuja kawekwa karibu na kitchen. Nuna? Kwa nini amewekwa karibu na kitchen? Ili jamaa wetu akiwa upande wa ndani aweze kutumia karatasi kama nini? Aweze kutumia karatasi hapa barashika basi kama silaha. Do you think you can take a quick bathroom break first? 2 minutes. Haya. Jamaa wetu kama kwenda msalani kutafuta hapa barashika basi kitu kama vile tissue. Mwanzo hiyo tu ndio namba basi anaweza akaitumia kama yani karatasi yote namba basi kwa arasnyo hizi. Where's Vincent? Yeah. Akauliza, "Hey Vincent, uko wapi?" Sasa mimi nataka kusema Vincent mwenyewe ameenda kukunia. Na sasa kama hii mtu ameenda kukunia, lazima magoje hii mtu amalize kukunia. Nake hawezi makaita mtu wakati manakunia. Jiu kita mtu wakati manakunia, hiyo mtu mwanaweza makastaki wewe na kuingilia kukunia yake. Sasa all right. Na jamaa wetu alikuingilia sasa kuchomoka msalani mtazamaji, akakanyaga tissue, akajifanya ati ni kukwama imekwama. Akina mzabita hali wakaza kumuuliza, "Hey mwanaume, yani unatoka msalani alafu unakuja hapa barashika basi na tissue?" Nyinyi chekeni, lakini hamujawahi ona maajabu na ambayo itafanyika hapa zinyo hizi. Mwanzo ile tissue mtazamaji ilianza kufanywa silaha.
Musebitaeli wamecheka wakiwa na akina Murira. Musebitaeli Murira wakiwa hapa barishika basi na nganganduba wamecheka kucheka. Lakini punde sepunde jamaa wetu waliwanza hayai karimurogi ukuwa na muriza, who the hell, ni nani amekutuma? Lakini jamaa wetu anatumia hapa barishika basi ila silaha. Manza kauliza bono nasikia dush, dush, dush. Kabua huku kuna kuwaga na movie. Na bona tumekaa karibu na kitchen. Sasa manza akachomoka mtazamaji, akachomoka pahali na ambapo alikuwa amekaa. Na sasa alipita. Sasa kupita ile silaha ikaisha. Nguvu za kutumia kemi, yani nguvu za kemijina zikaisha. Sasa mtazamaji, jamaa wetu alionwa wo. Uko naulizwa na akina Murira. Murira anamuuliza hapa barishika basi ni nani amekutuma? Ni akina Dimitri? But there's an answer over there. Sasa mliga alimchukua maze kama blok. Kuja rrr, tena ikarudi. Bash toka. Wewe asanta. Maze ni mobia wewe ni nini unalileta karibu na kitchen? Lakini punde si punde ndipo maze wetu uliweza kuona hapa barishika basi ardhi nyewe hizi. Where is he? Vincent ako wapi? Vincent mwenyewe mwaka upande wa ndani. Na Vincent amekuja hapa kupora watu. Sasa maze muuliza, mnawezaji mkanitumia hapa barishika basi stara kama hiyo kupora watu? Akaambiwa lazima umsaidie Vincent. Mwanzo usipo msaidia atakufa, na wewe unamuhitaji Vincent. Ikabidi manzi wetu Wendy O'Hara akuje kumsaidia hapa barishika basi jamaa wetu Vincent. Ni nani amekutuma? Ni akina Dimitri? Punde tipunde manzi wetu uliweza kuchomoka na kisha timu hapa barishika basi akaanza akina Munio. Ama ukipenda hapa barishika basi akina Murira. Bash kamata. Osa Musebi Taili Ngangaduma. Walalalala. Kwanza Ngangaduma mwenyewe dia huyo. Ngangaduma, Ngangaduma. Katoa Kaimoi. Wacha kuitana. Maza kambu wapia wea usijaribu kuwa mtu. Nisijaribu kuwa mtu nunaona hapa barishika basi. Lakini wakati uniweza kutumia hapa barishika basi guvu za kemejina, Sadako akajua pahali na ambapo walipo. Sasa jamoto akachukua zile chapa na kisha timebasi wakamua kuhepa. Kwanda kuhepa, maskini wa Mungu Mniga akatekwa nyara na akina Murira. Kutekwa nyara na akina Murira, manza ikabidi achukua zile pesa mtazamaji. Akaanza kuzitumia kama silaha. Na sasa ikikuwa silaha inaharibika. Unaona? Ikiwa silaha inaharibika. Oi, pesa zote zikawa wembe. Pesa zote mtazamaji zikawa wembe. Sasa jamaa wetu aliumwa. Kaini uruwe. Maze na venye tumeplani venye na ambavyo tutaweza kuiba hizo chapa tena zimekuwa wembe. Guy, hebu imagine mtazamaji nguvu zenye zinafanya karatasi ikue wembe. Elewa mimi nguvu kama hizo naweza nikataka sana. Hee! Ati niko na nguvu zinafanya karatasi ikue silaha hii. Hee. Watu wa kwetu huku Dhogonoi. Munaweza simamia upande wa Karema Mutiune. Mutasimamia Karema Mutiune. Mimi nikuwa na nguvu zinafanya karatasi ikue pesa. Yaani ikue hapa barishika basi silaha. Hey, watu wote wa huku kwetu Dhogonoi mutasimamia Karema Mutiune. Olola ya ye. Ala! Na ndipo hapa barishika basi aliweza jamaa wetu alifahamishwa sasa ni kubaya. Mwanzo ndiye huyu sasa naye Thanda. Na Thanda mwenyewe ndiye huyu, na kwanza sasa Thanda ametoka na wazimu. This time around kwanza amekuja kuangamiza. Akawafahamisha mlikataa kulipa deni yetu, na huyu ni nani? Akadai huyu ni best yetu. Lakini tulijaribu kuiba hizo pesa. Thanda akawaambia sasa mjue mmefanya makosa kubwa juu nimekuja kuwaua. Na kama kawaida yangu mimi nauaga watu hapa barishika basi live kwa FB. Nataka mashabiki zangu wajione nikiua watu. Bwana machizo. Katoa buduki na kisha time hapa barishika basi akaamua kupiga marisasi. Bas, tunaanza na wewe. Weka hiyo kamera vizuri uone, uonyeshe watu hawa watu wakikufa. Lakini sasa mwenye kuna kamera alipigwa star akauawa. Na nani? Sadako. Kisha Thanda na mwenzake. Thanda alipigwa star ya kininja na Sadako akamalizwa. Sadako mamuruki wa kikosi cha mabandit, kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Abana machizo, ni kikosi hatari kubwa tena zaidi mtazamaji, na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. You are coming with me. Maze kabwa, you are coming with me.
Jambo itu kamu disebut the hell are you? Wakamu aku hepa. Lakini punde si punde. Badannya aku hepa wali yang aku tumia hapa berisik kebasi makaratas we. Chukua hii. Bas, tuende shusha. Yae, nitakukata. Who are you? Who the hell are you? Toka. Mimi sio mtu wa kushida hapa tukibonga mingi. Mniga sasa kama kuna kitu hataki hapa. Ni mchezo ya hawa na wake. Wakati moja amesha ipigwa vita na hapa berisik kebasi manzi wetu we ndio hata. We ndio hata. Kwa hivyo hawezi akataka mchezo wake sadako. Na sadako mtazamaji ni mdidri. Kumbe mniga alichomoka upande wa rovash. Akaamua kumwangusha hapa barishika basi machuma. Lakini kidogo hivi maze akamwagikiwa na maji. Kumwagikiwa na maji, nguvu zake za kemijine zikaacha kufanya kazi. Hata kufanya kazi alionyeshwa kanyoni wa angeve. Alionyeshwa kanyoni wa angeve. Yani aligongwa vita proper. Alitadikwa vita virivyo na kisha timu wakamkamata na wakamfunga hukubishi wakamfunganisha stara kama hiyo. Then the snake goes through the hole. What snake? Could you please hold yourself? Guys, that's definitely wrong. That's a Langford double. This is supposed to be a Yosemite bowline. Oh, shit. She's awake. Kodaite. Yeah. Hey! Hala goma! Mesama unifugua goma! Haifu anafu mi menyewe mataki kuwenda hii mutu mananza kusema hati mafunguriwe. Ni unaona hii mutu nile manamuke manatadika watu. Jamuto kamuliza wee. Situfugua hui mutu waede unaona vanyana payuka. Shit. You got lucky with water. Likini mazu wetu unimuliza sadako. Ako wapi Hiro Kanagawa. Utatuambia pahali na ambapo Hiro Kanagawa alipo. Mwanzo hicho ndicho kitu na ambacho hapa yani huyo ndiye mtu na ambaye tunataka. Nataka kujua pahali na ambapo Hiro Kanagawa alipo. He's your grandfather. Oh, kwa hivyo Hiro Kanagawa ni babu yako? You were wearing this. What is it? What is it? Akabulu kuna varia hii. Hii ni nini? Bleeding everywhere. Begging for mercy. You won't tell me. We cut pieces of him off. Then at that time. Na kama mtazamaji kama kuna mtu na ambaye hapa barisha kabazi yako na uoga ni huyu jamaa wetu basi Mniga. Mniga kuna uoga wewe na wewe ni hasira ni za kazi gani? Lakini mzigo tu kadai hatuwezi tukapuriana zenyewe hizi. Tukijua kwamba na kwati Hiro Kanagawa ametekwa nyara basi na hawa watu. Nalivuri, sasa unaplani kufanya nini? Maza kamfahamisha lazima tujue venye na ambavyo tutamuokoa babu yetu. Wacha kusema babu yetu, sema babu yako. Maza kamwambia ujue wewe ni brothergu kwa hivyo wacha kushida hapo kisema ati babu yetu. Sasa ikabidi maza wakae chini waanze kubonga na jamaa wetu. Sikiza. Na wakati wanabonga, naye jamaa wetu yani yule mniga upande wa rovash anangangana kuvuruta miili za wale magaidi. What kind of weapon? A magical scroll. Na ndipo sasa mtazamaji manzi wetu alianza kuelezea. Like my... Akamfahamisha sababu ya Hiro Kanagawa kukamatwa na hawa magaidi ni kisa na maana akona a magic scroll. Moto akamwambia basi nielezee kwa mapana na marefu. Manzi akamwambia upande wa Japan. Upande wa Japan kuna wakati moja kuliharibika zaidi. Bwana zaya kwa marefu na mapana juu kuna kitu na boss yelewi. Wewe umesema magical scroll. Sasa umeanza kusema ati kuna pahali kuliharibika. Ebu nieleze. If you won't consider the moral imperatives, I suppose a financial incentive is my only recourse. Seriously, do you even understand yourself when you talk? He's rich. Sasa hawa nabonga na mniko upande wa rovage niko ngangana tu anangangana. Is this yours? Jamoto anafahamisha lazima tuweze kumwoko hapa baada ya kabasi Hiro Kanagawa. Na mniga upande wa rovash amezusha. Sikiza. He's gone. Mniga amezusha baya mbovu. Mwezo hawa watu ni kubonga wanabonga. Badala wamsaidie basi kuweza kuficha zile miili. It starts to look like suicide. It won't. I promise. Okay. Fine. We'll look at it. Okay. Sikiza mniga. Wow. What? I'm not usually able to convince people to do things. That doesn't surprise me. Does anybody want to help me with this? Yenye manakaa hapa manaongea wakati mimi manangangana kubeba miti, maiti ya watu. Majinga nyinyi mnasimama hapa manakaa manaongea.
Akaambiwa aende ukatupe hii miili. Sasa wewe mnanipatia mimi kazi ya kwenda kutupa miili. Unataka mkatupe miili ya kazi gani? Na mimi mwenyewe ni mtu mnafaa kufikiria venye ambavyo Kibra mambo yote itakuwa sawa. Okay. Watu yote yangu ya Kibra lazima nifanye mambo yao ikuwe sawa. Sawa. Akaambiwa ndio wewe ni mtu unaheshimika lakini yeye ukatupe hiyo miili. Mimi nimekubali lakini lazima watu yangu ya Kibra na Madhara wakae sawa. Ile watu yote iko pande wa Kibra najua kabisa yeye ni mfugo yangu. Na kama yeye ni mfugo yangu mimi nasema lazima nitafanyia hao watu kazi. Sikiza bangi mtazamaji. Olalo yaye. Manza napiga duru huku jamaa wetu akiamka anamwambia, "Sorry." That was like. Yaani pore yaani. Na ndipo sasa jamaa wetu alikuja kumuliza hapa barisha kabisa manzi wetu, wewe ndio hata. Hebu nipatie hii hadithi vizuri. Juu mimi kama kuna kitu na ambao sijaelewa ni venye na ambavyo unadai kwamba na kwetia hapa Hiro Kanagawa. Ako na magic scroll. It's a long story. Kaboni hadithi mrefu. Na akabado kanapiga duru. I think we have time. Yeah. Kama kuna watu wanapiga duru hivyo, hatuwezi tukakosa wakati wa kusikiza. Nilipoanza kuelezea hapa barishika basi kwa maana kwetu wakati wa zamani za kale. Upande hapa barishika basi wa Japan kulikuwa na kijiji. Na kile kijiji kilikuwa hapa barishika basi ni cha wavuvi. Sasa manzi ya kidai ni cha wavuvi. Naye yule manzi kwa jina Sadako anadai they were farmers. If you want to tell the story, tell the truth. They were fishermen. Is that what Oji-san told you? Okay, whatever. They were people, they were poor, they were being beat up. Okay, kulikuwa na kijiji cha watu maskini. Okay, walikuwa natadikwa na mabandits. Alafu wakati moja kukaweza kuchomoka babu wa kasiaka. Babu wa kasiaka wakati aliweza kuchomoka, ndipo aliweza kuja akawapatia hapa barishika basi wale wavuvi magic Christ fulani. Ile magic Christ ikapatia hapa barishika basi wale wana kijiji nguvu za kuweza kutumia makaratasi kama masilaha. Wakaanza kuzitumia kuprotect kijiji chao. Lakini ikafika pahali wakaanza kukosania hapa barishika basi ile magic Christ, na kwa hivyo wakaanza kutumia hapa barishika basi ile magic Christ, yani nguvu za ile magic Christ kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wakaanza kupigana hapa barishika basi wenyewe kwa wenyewe. Watu kikosi kimoja kikaamua kuficha ile magic Christ. Mwanzo waliona itaweza kutumika hapa barishika basi kwa maafa mengi tena zaidi. Mwanzo ilikuwa inahusika, yani inatumika kwa kuangamiza watu na ambao walikuwa innocent. Kwa hivyo nataka kuniambia sasa, wewe unasema kulichomoka babu wa kasiaka. Babu wa kasiaka akapatia wana kijiji magic Christ yenye iliwafanyia iliwapatia nguvu za kufanya makaratasi zikuwe masilaha. Manze akamwambia that is the truth. Okay, endelea. Ndipo aliweza kudai baada ya babu wa kasiaka kuona venye namba vile magic Christ iliweza kutumika. Ndipo na ambapo aliweza kuichukua na kisha time hapa barishika basi akaitan, akatumia nguvu zake na akaweza kuifanya iwe maandishi. Unaona? Akaitana, akaifanya ikuwe maandishi. Baada ya kuwa maandishi ikafungwa pahali fulani. Sikiza, ile magic Christ ikatumiwa, yani babu akasiaka akatumia nguvu zake akaifanya ikuwe maandishi na kisha timae akaificha. Baada ya kuificha ikachukuliwa hapa barishika basi na moja kati ya wanakijiji kutumoka upande wa yani ukoo wa wanakemejina. Yule mzee hakuwaga na ubaya, kwa hivyo akachukua hapa barishika basi ile scroll na kisha timae basi akaenda akaitupa, yani akaenda akaificha. Na sasa huyo mzee mtazamaji ni huyu Hiro Kanagawa. Naye huyu Sadako anafanyia kikosi cha mayakuza ama ukipenda mabandit, na ambao wanajulikana kama vile Akuma. Wana Akuma ni wale mabandit na ambao tumesikia mtazamaji kwa hadithi ati walikuwa wanavamia kijiji fulani wakitaka waweze kupatiwa ile magic Christ waweze kuitumia kuweza kukonka na kutawala. Mwanzo ile magic Christ iko na nguvu zake zenyewe. Na kwa hivyo ndipo na baba hapa barishika basi jamaa wote waliweza kufahamishwa. Sikiza, Hiro Kanagawa sababu kubwa na ambayo imefanya akamatwa hapa barishika basi na hawa watu, na wewe utanyamaza, wewe ni ugukila wewe.
kuna kitu namba utafanya ni kunyamaza, utanyamaza wewe. Waiguwa. Akamkata kidogo. Unaona? Akamkata hapa bila kubasi sadaka kidogo. Mwanzo sadaka na bonga mingi. Lakini ndipo jamaa wetu aliweza kufahamishwa kwamba na kweti hichi kikosi kimeishi kutafuta hapa bila kubasi ile scroll. Na unaona mtazamaji, sadako aliuma ile kadi yenye alikatwa nayo na manzi. Hako kakaratasi akakafanya kuwa silaha. Makosa. Akakafanya kuwa silaha. Ulolo yaye. Umakosha. Wae. Makosa tena, makosa makubwa tena zaidi kisha na maana hapa bado shikabasi sasa sadako amepata binu namba basi anaweza akajitoa. Sasa hawa na wao baada ya kumfunga sadako na kisha time basi wakamweka kwa shawa yani. Kwa nini wanamweka kwa shawa? Mwanzo akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Unaona? Nguvu zake za kemijin kutumia makaratasi zikiwa kama masilaha zinaisha. Na ndio kisa na maana wanakaa wakimwagilia maji. Sasa naye hapa brush kubasi kijana wetu wakati waliweza kudoza sadako na yeye akaanza kujichomua mdogo mdogo. Ai ah ai makuja. Walele yeye. Sadako mtazamaji akaanza hapa brush kubasi kuchomoka mambo mdogo mdogo. Akaanza kuchomoka mambo mos mos. Na itabidi wajichunge na wajichunge tena zaidi kisa na maana hapa brush kubasi sadako ni waya. Waya, waya ya umeme. Itabidi wajichunge tena zaidi hapa baada ya kabasi sadako asije akajichomoa. Lakini punde sipunde wanzo wetu wakamuona, wewe ni nini unafanya? Ni nini hii unafanya hapa baada ya kabasi haro zenyewe? Wakamkamata tena na wakamrudisha hapa baada ya kabasi, wakamfunga mikono na wakamrudisha kwa shawa. Unaona? Akamwagiliwa maji. Akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Haleluya. Vijana jamu wetu wakikaa bali na manzi wetu, yani akikaa bali na manzi wetu hapa bila shaka basi vile vile zile nguvu zake zinaisha. We, sadako. Sadako ni manzi wa kigaidi namba hapa bila shaka basi ni hatari kubwa. Lakini punde sipunde mniga alikuja na kisha timu hapa bila shaka basi akaona pahali na ambapo magaidi wanakaaga, kikosi cha wana akuma pahali na ambapo kinapoliaga. This box is safe. They are not trapping your place. They are not razors and they do not understand it. They are not razors? Wait, I think I know that symbol. There it is. So this is a box of e-news readers. So we can read magazines, books, and... Unaona wamekuja mtazamaji kwa kompyuta yao na kisha timu hapa baada ya kabisa wakaona pahali na ambapo magaidi walipo. Mwanzo walikuwa wanachunguza kikosi cha wana akuma pahali kinapoliaga. Na ndipo niweza kujua kwamba ni kwetu wana akuma wanapoliaga hapa baada ya kabisa kwa library fulani. Unaona wanapoliaga hapa baada ya kabisa kwa library fulani. Ai, namniga anashidua. Bona hii kompyuta imetupatia hii ripoti? Imetoa wapi? Elewa mtazamaji, kuna kitu naweza ukapata kwa kompyuta yako mpaka uja uanze kujiuliza ai nua miulia. Jumuniga haku wameanza kugugu wati pahali wanaakuma walipo. Ye ni kuchuguza tu, alikuwa anachuguza maana ya wanaakuma. Lakini pap akapata mpaka detail za wanaakuma. Haya. Stop it. Sasa naye mazo wote aliamua hapa bila shaka basi kumtoa nini? Aliamua kulegeza hatu moja. Jumia goma. Aliamua kumlegeza legeza zile mavazi mwanzo. Wamemfunga hapa bila shaka basi usiku kucha. Kwa hivyo anahitaji basi kupata fresh air. Unaona? Anahitaji kupata hapa bila shaka basi fresh air. Huyu mazo basi kwa jina sadako. Si eti wako na ubaya sana na yeye. Ni venye tu yeye anafanya kikosi cha wana akuma kazi. Na ndipo mazo alianza kumuuliza li uweli. Juu unajifanya venye umeokoka. Sadako anamuuliza manzi wetu hapa bila shaka basi Wendy O'Hara. Anamuuliza Wendy O'Hara. Juu unajifanya ati venye umeokoka hapa. Kwa nini basi usikuje ujiunge na kikosi chenu? Unajua sasa wewe bado ni wa kabila ya wana, yani wewe ni wa ukoo wa wana Kemijin.
Sisi ni watu wa moja, tumetoka hapa pereka pasi saya moja. Sisi ni watoto wa mababu, mababu, mababu za mababu zetu. Na mbabasi waliweza kupatia kwa hapa pereka pasi ile magic Christo. Na kisha timae, wakapati wa guvu na ambazo sisi tunavunia, yani tunajivunia leo hii. Guvu za kufanya makaratasi zikuwe saraha. Don't do this. You're going to die. Maza kama biju ya kusaliti wana hapa barishka basi wana okuma. Funny. You are going to die. Kwa sababu ya kuweza kusaliti wana akuma, manza you are going to die. Sadako anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Lakini Wendy O'Hara alimpatia macho tu. Alimpa macho na kisha timu basi ya kamuosha stara kama hiyo. Okola yake dugu ikani kwethaba o kwethaba. Wewe, kama kuna kitu utafanya mingi hapa ni kuoga utaoga. Wakati huo huo, sasa mtazamaji naye hapa British Kibasi Muniga alikuja kwa ile kipenda zaidi hapa British Kibasi, alikamu kwa ile library. Kisha akaanza kufanya uchunguzi. Na uchunga sana kuonekana. Kupe kidogo hivi alionekana. Muniga alionekana. Sasa hapa ni mbali unasikia mtu anataka vika visa. Unataka anti ya Max. Anti ya Max. ZZ. Mana nataka hamu za Kibira Kenyatta makandara jiko rudi mpaka ke Kibira. Manafika Kibira kwa watu yangu. Majaribu makaribia mimi hapa. Matajua mawe manakuja bio kuliko risasi. Sasawa. Alright. Ala. Haya. Ebu turudi sasa mtazamaji hapa British Kibasi tena upande wake na Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa alikuja akafahamishwa na kiongozi wana Okuma. Itabidi tupatie hapa British Kibasi the magic scroll. Mwanzo tutakufanyia mambo na ambao hautapenda. Tutakufanyia mambo na ambayo hautapenda. Kwa hivyo itabidi tu uweze kutupatia hapa British Kibasi the magic scroll. To take the scroll from me. Yeah, nitakusukumia mateso kiwango kwa maana kwati utaniomba msamaha na utanibebeleza niichukue. Na mateso inaanza sasa hivi. Juu unaona kama tunacheka, wacha tuanze mateso. Wacha kwanza tukukate tumbo mara yote imwagike chini ili uone hatucheki. Ili uone hatucheki, wacha basi nikukate maini yote iweze kuanguka chini. Kupi na jamaa wetu hapa British Kibasi Muniga, baada ya kufanya uchunguzi, dipo na ambapo aliweza kuiba hapa British Kibasi mpaka mitambo ya nini? Dipo na ambapo aliweza kuiba hapa British Kibasi kipenda zaidi hadi mitambo ya footage za CCTV. Na dipo aliweza kuchunguza na wakaona hapa British Kibasi wana akuma. We don't go to libraries anymore. Wana akuma. How can I be in a broken little library? Wana akuma, wanapoliaga hapa British Kibasi kwa ile nini? Wanapoliaga hapa British Kibasi kipenda zaidi kwa ile library. Look, the place becomes a fortress at night. I mean, I'm almost triple the security. So I'll drop. Na ajabu ni kuwa ukionekana hapa British Kibasi karibu na ile library, unabebwa juu juu. Ikiwa na maana kuna kitu na ambacho hapa British Kibasi kimeficha upande wa ndani. Unaona? Kuna kitu na ambacho hapa British Kibasi wanawekea ulinzi upande wa ndani. Well, the blueprints and permit history, they have done massive additions to the place, both above and below ground. They added 3 floors above ground and put in a basement underneath the bottom level. Then reinforce it on all sides with military grade steel. So if they're holding grandfather in the city, it's there. So yeah, kulingana basi na ujuzi na ambao hapa British Kibasi manzi wetu alipo ako nao, ni kisa na maana hawa watu wameweza kutengeneza hapa British Kibasi ile library design nyingine na ambao basi ni deadly tena zaidi. Ikiwa na maana wana okuma wanapoliaga kwa ile library, lakini ni pahali na ambapo kumejificha zaidi. Mtu akamwambia basi kwa kile kuingia kijeshi. Huko kama ni kudunda mazetu tunaingia kijeshi. Kwanza hapa tuko na Muniga. Muniga mwenyewe haonekani. Akaambiwa hakuna kuingia kijeshi, lazima tuweze kutafuta hapa British Kibasi tukue na plani. Zaidi Hiro Kanagawa juu tunajua amefungiwa upande wa ndani. Lazima tukue na plani ya kuweza kumbeba. Sasa walienda wakanunua doli ya teddy bear. Unaona? Walienda wakanunua hapa British Kibasi teddy bear. Huku wasi wetu bado wanafanya mazoezi. Wasi wetu wanafanya hapa British Kibasi mazoezi. Ala. The library.
Yeah, main floor. There's about a dozen computers up there. Which one at the work? Mika na yeye ndipo aliweza kufanya uchunguzi na akaona hapa bila shaka basi vizuri tena zaidi venye na ambavyo mambo huaga inaendelea upande wa ndani. Lakini punde si punde upande wa ruvash ndipo aliweza kuona kasoso fulani kanapita pita. Kuna kamoto fulani kanapita pita stara kama hiyo. Wewe unataka kusema kitu gani? Sasa hii kasoso mwenye kanapita pita hapa anataka kusema hii kasoso ni mkora. Akaambiwa dio. Huyu soso kuligana venye na ambavyo anapita pita, huyu sio soso wa kuaminika. Huyu ni soso na ambaye anafaa kuchunguzwa sana. Unaona? Huyu ni soso mwenye na ambaye anafaa kuchunguzwa zaidi. Yes. Sasa wewe unataka mimi machunguze soso. Na wewe unajua vizuri sana na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi kila kitu na ambacho wanafanya. Wanafanya hapa bila shaka basi huyu Sadako akiwa area. Wanafanya Sadako akiwa hapa bila shaka basi Arrows ni wazi. Basha. Ala. So what's going on with you, Mwendi? Hey, Mafarai. Bona naona mkiangalia na angaliana na huyu dem mwenye anasema ati ni sistang. Hey, wewe unasema kitu gani? Kwani kuangalia mtu ni vivaa? Kama mtu anaangalia mimi alafu mimi naangalia yeye, si sawa kila mtu anatoshana. Wewe mkiangalia mimi, mimi naangalia wewe. Makienda kuangalia mimi tena mnapata mimi mmeangalia yeye tayari. Makisema nikumaliza kuangalia mimi mnapata sasa mimi mmeangalia wewe zaidi. Makijaribu kuambia mimi siangalia wewe managoga wewe na mawe. Na unajua mawe ya mjeruhi unakuja bio kama risasi. Inakuja bio kama risasi na iko na nguvu kama ya kobora. Why don't we skip them? Haya. Night. Sasa naye manzi wetu alikuja kumfahamisha Sadako. Sadako sikiza. Utatupeleka mpaka pahali na ambapo hapa bado kwa sababu yetu wamefungwa. What? Inaonekana uko na majeraha zaidi basi kwa mgongo. Ni nani alikufanyia hivi? Mimi. Manza kamwambia ni mimi niliweza kujifanyia hivyo. Mara yangu ya kwanza kuweza kutumia nguvu za kimijina, hivyo ndivyo nilimfanyaga. My first time. Na yeye manza wote kamfahamisha hata mimi niko na alama. Me on the way down. My last birthday card. Miss my phone. Lost off the wall. And came back on me. Yeah. Yangu ilikuwa ni birthday card. Nilienda kusherehea nikarusha kisu kisu kikabounce kikakuja kinikanipata. Lakini mazao yote nimwafahamisha wacha story mingi. Mimi nataka hapa bishu nipeleke pahali na ambapo Hiro Kanagawa amefungwa ili niweze kumuokoa Hiro Kanagawa. Kisha na maana Hiro Kanagawa ni babu yangu. He is my guka. Na lazima hapa bishu niweze kumuokoa. But they found us. Lakini alifahamishwa na Sadako skiza. They were hurting him. Kucheza na kikosi cha wana akuma manze hiyo ni kama kuik hiyo ni kama kuweka kidole chako kwa mzinga wa nyuki. Ukijuaga vizuri sana utaweza kuwekelewa mishale vilivyo. Wana akuma wao matangamanya. Wana akuma wenyewe wanakuwaga hapa barishika basi matangamanya. He was dead. My birthday card was in his throat. Na ndipo sasa mtazamaji Sadako aliweza kumwelezea venye na ambavyo aliweza kujiunga na kikosi cha wana Akuma. Akamfahamisha babangu alikuwa na deni ya mayakuza. Wale mayakuza wakakuja na wakaua babangu. Na mimi juu siku wakana pahali kwingine kwa kwenda, nikaenda kwa nyanyangu. Kwenda kwa nyanyangu, nikapata kube nyanyangu ni moja kati ya viongozi wa kikosi cha wana Akuma. Kwa hivyo definitely, nikajiunga na kikosi cha wana Akuma. She got a compliment. Nikajiunga basi na kikosi cha wana Akuma. Three. Na sasa mimi, ni moja kati ya very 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 dangerous mercenaries wa kikosi cha wana Akuma. Mtazamaji wakati wa zamani wana Akuma, walikuwaga mabandict. Unaona walikuwa kama bandits. Na kama walikuwa kama bandits ina maana hapa barashika basi hawa wana akuma ni watu na ambao ni hatari kubwa.
Unaona? Ni watu na ambao hapa bishi ni hatari kubwa. Wololo yaye. Lakini hata hivyo, jamaa wetu waliweza kupora venye namba, yani kupanga venye namba vya hapa bishi wataenda kumuokoa sasa. Ah, hilo Kanagawa. Na plani ikaweza kupangwa na ikapangika na kwa hivyo. Nyakati za usiku siku. Zikiwa ni nyakati za usiku siku hapa barisha kabasi ya alikuingilia jamaa wetu, alikuingilia kijana wetu Vincent. Mniga, mazu wetu Wendy O'Hara. Wendy O'Hara waliweza kukuingilia hapa barisha kabasi zaidi ukipenda zaidi kwa ile library. Mniga sasa kafahamishwa sasa wewe lazima uweze kufanya kuwe na drama. Juu hii tagi bea inafaa kuwa ndani ya ile library. Zaza mtazamaji Mniga alichukua hapa barisha kabasi kile ki teddy bear akaamua kuingia nacho kwa ile library. Unaona? Alichukua hapa barisha kabasi ile teddy bear kisha timu hapa bishi akaamua kuingia nayo kwa ile library. Zaza mtazamaji hebu imagine ukiwa umeenda na teddy bear kwa library. Na jamaa wote wakafahamishwa leo sasa hapa ni kugoga wanaume kama drama za jeshi la wokovu ama drama za wakulino wakati wa kesha. Ni kugonga wanaume hapa barisha kabasi kama drama za jeshi la wokovu ama ukipenda drama za wakulino wakati wa kesha. Basha. Aya wewe Mniga alianza kupiga kelele. Sasa Mniga baada mtazamaji kwa kuingilia hapa basi kwa siku ile library. Na unaona ni maabara na babasi na kwa imetengenezwa vizuri tena zaidi. Alikuja na teddy bear. Inda. Mtu mjaribu muulize mimi swali. Mtu mkijaribu kuuliza mimi swali managonga yeye na mawe na ni mawe manakuja bio kama risasi. Na hii mawe yenyewe makona nguvu kama ya kobora. Kwa hivyo mtu yote makijaribu kuuliza mimi swali wewe. Happy birthday. Sasa alikuja kisha hatimaye akaanza kuimba wimbo wa birthday. Mimi wanasema happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kabua toka. Kamuambia come on man. Mimi babi. Nimekuja kuimba mziki wa birthday. Kapua nyamaza na utoke. Lakini mtazamaji hiyo ni kuwazubaisha. Hiyo ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu nao wapate nafasi hapa barisha kabasi ya kuweza kuingia pando ndani. Basha. Basha. Asanta. Na mujichunge tena zaidi kisa na maana Arrows ni wezi. Kuna kuwaga kumewekwa ulinzi wa hali ya juu tena zaidi na kikosi cha wana Akuma. Basha. Wamesha kuingilia upande wa ndani manzu wetu Wendy O'Hara. Wendy O'Hara wamesha kuingilia hapa barisha kabasi upande wa ndani cheki. Wee. Huku fora yani koram zinajifungua disaini kama hiyo. Wewe. Basa. Wakaona hapa barisha kabasi Arrows nyewezi lazima dipo pahali na ambapo kuna jia ya pahali na ambapo wana Okuma wanapoleaga. Kemajudha, Kemajudha na yeye alisikia kukungungung, akaanza kunyemelea nyemelea. Kemajudha ile kugogo waligogwa. Mimi naitwa Kemajudha. Na mimi hapa na machozi mimi nakogaga mtu vibaya sana. Kemajudha wewe kuchomoko pa. Wekere wa hapa barish kabisa na mzee wetu Wendy. Inda. Wekerewa na manzi wetu hapa barisha kabasi Wendy O'Hara. Nakisha. We, ushi ni mudu ramotora mutu wakubo. Uyo ni mutu na motora kicho na managio. Sasa mime mekuja hapa sasa manataka kulipwa. Mime mekuja makareta teddy bear. Arafu makaibia nyinyi uwebo wa birthday. Kivyo sasa mime mekuja hapa manataka malipo. Na malipo yangu unafaa kunilipa sasa hivi manake sasa mkikata kunilipa nitaitisha form 16A. Na nikiitisha form 16A sasa uje kutaharibika zaidi. Kukaitwa bouncer. Mimi ninasema wewe lazima malipo mimi pesa. Okay. Mimi kila mtu lazima majio mimi kula. Wewe. Mimi mwanasema lazima nyimba talipo mimi pesa. Na hii ni kuwazubaisha ili ya kina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kumwoko hapa barisha kabasi hilo Kanagawa. Hii ni kuwazubaisha na wazubaisha ili ya kina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kumwoko hapa barisha kabasi hilo Kanagawa. Wewe masajaribu kugonga mimi, others mimi matakuitia jeshi yangu ya Kibra. Mataita jeshi yangu ya Kibra na ile jeshi ingine ya Madhare. Na ujio sasa jeshi ya Kibra makikuja hapa mawe inarusha inakuja na bio kama ile ekurubusta. Okay, okay, watch me. Lakini Mniga alitikwa hapa barisha kabasi ile teddy bear. Kisha atimae. You are living in the past. Ak
akachomoka style kama hiyo. Lakini ni plani ili akina jamaa wetu wakikuja mtazamaji hapa Barishika basi wapate kitu cha kumbeba nacho hapa Barishika basi hilo kanagawa. Kidogo hivi. Hebu tuone sasa venye namba vya mambo itakuwa kisa na maana kina jamaa wetu kijana wetu Vincent. Wendy O'Hara wamesha kuingilia upande wa ndani na sasa this time rauda wamekuja wakiwa wamejihami vilivyo. Kwanza jamaa wetu aliweza kuvalia hapa Barishika basi kama samurai. We alivalia kama samurai. Kijana wetu hapa Barishika basi Vincent aliweza kuvalia kama samurai. Kisha manzo wetu naye hapa Barishika basi Wendy O'Hara anawavamia hapa Barishika basi wale magaidi wa kikosi cha wana Akuma. Wana Akuma, mutatupatia babu yetu. Kama kuna kitu na ambacho mutafanya ni kutupatia hapa Barishika basi Hiro Kanagawa mutatupatia mutake musitake. If that worked. Na kisha timu basi wakapata nafasi ya kuweza kuingia mpaka hapa Barishika basi upande wa ndani. Echo kimanino. Walala yaye. Kidogo hivi ndipo walikuja na kisha timu hapa Barishika basi wakampata mzee wetu basi Hiro Kanagawa. Walikuja na kisha timu basi wakaweza kumpata Hiro Kanagawa. Kwa hivyo fast ni kuweza kumuokoa Hiro Kanagawa. Sasa mwenye mtu mtazamaji waga anasaidiwa anasema asante. Sikiza Hiro Kanagawa. Huku na kwa jamaa wetu upande wa nje. Kabidhiana hapa Barishika basi na kile kikosi cha wana Akuma. Wana Akuma. Wanapelekwa. Hello. Mimi ni grandson, mimi ni mjukuu wako. You are. I know who you are, but I don't care. Let me rescue. You missed everything by coming here. Yeah, mumefanya makosa kubwa sana ya kukuja hapa. Jamaa wetu akashindwa. Si unafaa kusema asante tumekuokoa. Mothe anawaambia mumefanya makosa kubwa sana. Muniga akarudi tena. Mimi mumesema kama mimi mtataka mimi waite ile jeshi yangu ya Kibra. Sasa mtajua mimi nikisema kitu gani. I'm back. Na sasa mimi nimekuja makao ya kasirika zaidi. Na sasa mimi nimekubali kuja kuchukua hii dori yangu na kisha mimi matoke na hii dori yangu. Sasa mzee alikuja akabua ile mudhere turagukuira haha. Mudhere akashindwa. Mimi ni mzee mkogo hivi mnataka kuniweka ndani ya teddy bear. Kia ndani waacha story mingi. Sasa mimi ni wakati mnakujia teddy bear yangu. Hii dori ni dori na wewe ni rafiki yangu sana. Hii dori ni rafiki atakikueta. Hey, dori yenyewe ni rafiki kuliko yeta. Na kisha timesasa mtazamaji wakaweza kuchomoka hapa Barishika basi na hile dori. Wakaweza kuchomoka na kile kitedi bea. Lakini punde si punde. Sadako. Wakakamatwa na wakaletwa sasa kwa mdozi wa kikosi cha wana Akuma. So intriguing. I have known many kinds of mutations in Kamijin, but yours, I think, is my favorite. The magic in your blood gives you power to spot. It's sweet. Na hapa sasa mtazamaji tipo na baba hapa Barishika basi ukipenda zaidi kiongozi wa kikosi cha wana Akuma. Alikuja kufahamisha sasa kuna kitu moja na abotu mnaweza mkafanya. Either mtupatie hiyo magic scroll ama mutakufa. Manza akaulizwa wewe ulitoka aje? Manza akafahamisha mpaka ile report na ambayo mlipata pale wana Akuma wanakaaga. Ni mimi niliweza kuandika kwa kompyuta yenu. Na mtazamaji ukumbuke mniga akiuliza bona hii kompyuta inawapatia information hata kama hawajaiuliza. Ni kisa na maana huyu manze basi kwa jina Sadako ndiye ambaye alienda kisha timae akaandika na akaanza kugonga meza. Hawa akadhania timaze ni kuepa na hepa, lakini wao waliingia kwa mtego wake manze kwa jina la Sadako. The scroll. Lakini je, mtu anafahamisha if you have the scroll give them. Unikiraje na kimuona? Hiro Kanagawa ameng'adhia. Hiro Kanagawa mtazamaji kama kuna kitu na babazi amefanya ni kung'adhia. Ikasemekana jamaa wetu wakati wa mikono ili Hiro Kanagawa akubali kupatia na ile magic scroll. Na ikasemekana manzi wetu atanguliwe shasha. Ikasemekana kama kuna mtu na hapa Barishika basi anakatwa mkono,
itabidi manzi wetu aweze kutanguliwa. Wolele ya ye. Itanguliwe hapa bishiku ukato wa manzi wetu. Wendy O'Hara. Wendy O'Hara akatwa kidole shasha. Kama mzee amekataa kupatia na hapa bishiku pasi the magic scroll. Jama, yani manzi wetu akatwe. No, this is too far. Come on. Come on, give them. Lakini manzi wetu namwambia, come on. Don't do it. Give them. Jama wetu namwambia kama ni kitu tu niandikwa pahali wapatie. Lakini jama wetu hana hajui maana ya ile hapa bishi magic scroll. Lakini manzi wetu namwambia daddy, yani grandpa, don't give it out. Mimi nitavumilia. Kama ni kukatwa, mimi nimeshazoea kukatwa. Manzi akajichocha. Sasa kujichocha, Sadako alikata kidole. Cheki. Maskini wa Mungu manzi wetu Wendy O'Hara. Maskini wa Mungu manzi wetu Wendy O'Hara. Walalayai. Na huku mtazamaji unaona hapa barishi kubasi mzee amekubali. Lakini walikata kidole. Ah. Mzee alikuwa amekubali kupatiana. Lakini juu ya hivyo walikata kidole. Lakini mtazamaji unaona venye huyu manzi amejikausha. Na kisha mtazamaji Sadako akamwambia, I'm sorry. I'm just following orders. Pole, mimi nafuata orders. Wolele ya ye. Mudheka ufamisha sasa hii magic scroll iko kwangu. Kwa hivyo mkinipeleka kwangu nitaweza kupatia hapa barishi kubasi kupatia na hii magic scroll. Mudheka abuwa tuwabie pahali iko. Kama iko kwako tuwabie ni wapi. Otherwise tutakata huyu kijana kidole sasa. Nego mutini ya kiara lege. Hayai. Nitakata huyu mwingine kidole. Show us now. Show us now. Kama iko kwako, then itabidi basi uweze kutuonyesha. Magic scroll? Kidogo! Jama wetu, aliwanza! Muna shida hapa mkitutemu, tini ya shiara, muna tukata video na namna gani? Kitabu chukua na kisha, basha, kawanza, shasha, ba, hey, basha. Tuende shasha. Muna kata nani vidole. Vidole ni nyinyi mlitupea matulipewa na Mungu. Ala. Na muna tukata vidole na mna gani. Lakini mtazamaji hapa barishi kubasi Hiro Kanagawa aliwafahamisha, sikizeni, itabidi nyinyi muweza kuchomoka. Muende mukaficha hapa barishi kubasi ile magic scroll. Mimi wacha niweza kuwazubaisha hawa watu. Wacha niwazubaisha manze na sama hapa barishi kubasi. Wewe ni babu yangu. You are the only family that I have. Itakuwaje basi unataka hapa barishi kubasi kuwa achwa. Mudhena wapi ya ke bara ni jama no. Vita ni hesabu Vita mtu huwaga anapigana na hesabu. Lakini sosa mzee utapigana upigane na mna gani na hawa watu wote. Nataka kupigana hapa barishi kubasi na watu wengi na uko peke yako. Lakini kuna kitu moja mtazamaji namba hapa barishi kubasi Hiro Kanagawa amedai kwamba na kweti ile magic scroll iko hapa kwa hii nyumba. Do you still have the laptop in the car? You're wasting your time. There's barely anything electrical in this house. Exactly. If you were a Kamijin and you wanted to hide something from another Kamijin, where would you put it? Behind the one thing they assume you don't use, technology. There's a hackable network in this house. We just missed it the first time. Bas. Jamoto akafahamisha sasa hapa barishi kubasi kama kuna kitu namba basi itabidi tuweze kufanya ni kuchunguza pahali na ambapo ile hapa barishi kubasi magic scroll ilipo. I am telling you, we didn't even have it. Lakini manzi kumfahamisha hapa hakuna kitu yote namba inakuwaga electronic. Hapa hakunaga electronics. Lakini punde si punde wakasikia kuna pahali kumefunguka. Eh? Kwani kuna tumirago tugine turugu fetu kwa arzu nyewizu ya manamuna gani? Juu wamesikia kuna pahali na ambapo kumefunguka. Na ni kweli mtazamaji arzu nyewe hizi Richa na kuwa hapa mirishu basi wao wanaamini kwa mana kuatia kuna kitu yote namba basi ni electronic na ambu iku arzu nyewe hizi. Muniga aliwaambia kujeni kamuni venye na ambavyo mumekamu mwanzo hapa kuna manino. Deep
ndipo walikuja wakapata hapa barashika basi picha zao wakiwa watoto wadogo. Hiro Kanagawa alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na kwetia kina kijana wetu hapa barashika basi ni watoto wa watoto wake. Alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na kwetia hapa barashika basi akina kijana wetu ni watoto wa watoto wake. Na kwa hivyo aliweza kuhifadhi hapa barashika basi picha zao ads nyo hizo. Sasa ni wakati jamaa wetu anaamini kwamba na kwetia Wendy O'Hara ni dadake. Lakini wakafahamishwa wacheni kutabasamu, mwanzo magaidi wanakuja. Wacheni hapa barashika basi kuzubaa kisa na maana hapa bishi magaidi wanakambu. Na ndipo waliweza kutazama wakaona kuna picha fulani ya kipekee na ambayo iko ads nyo hizi. Ala, kunayo picha ya kipekee na ambayo hapa barashika basi iko ads nyo hizi. Jamaa wetu wakasema hii picha pahali na ambapo inaonekana iliweza kupigiwa ilikuwaga ni miaka mingi sana iliyoweza kupita, lakini pahali penyewe jamaa wetu wanaelewa ni wapi. Na kwa hivyo wakaamua kuelekea sehemu zenye wezire. Sikiza, wakaamua kuelekea sehemu zenye wezire. I'm just going to too. No, I would have recognized it. You haven't seen it for like 15 years. This is it. Well, you could keep running. I don't see anything. Guys! Na kwa hivyo ndipo walikuja na kisha tumesasa mtazamaji wakaona vizuri tena zaidi hapa barashika basi arrows nyewe hizi. Kunayo hapa bishi ukipenda zaidi kunayo mark ama ukipenda zaidi kunazo maandishi fulani. Na ina maana hapa barashika basi arrows nyewe hizi huenda ndipo pahali na ambapo ile magical scroll ilipo. Sasa naye Munika anazusha. Sasa nyinyi mnaniambia mimi mkaje mwingie ndani ya maji. Na mwanajua vizuri sana mimi na maji ni watu na ambao tunasikizana kabisa. Manake mimi makienda kukamata ile samaki kubwa manaitwa buta. Makikamata ile samaki kubwa mwenyewe manaitwa buta. Mimi manakujaga manaingia ndani ya maji. Na kisha mnapigana na hiyo samaki vita moja kwa moja. Mpaka ile buta manakubali mimi makule yeye. Na ndipo jamaa wetu uliweza kufanya hapa barashika basi kuwafahamisha enyewe hapa barashika basi ndipo pahali na ambapo scroll ilipo. Na yenyewe ndio hiyo. Ala, scroll mtazamaji waliweza kuipata. Yenyewe ndio hii shosha. Hii ndio kikosi cha wana Okuma kinataka na kimeishi kutafuta. Basha. Basha. Scroll yenyewe ndio hiyo ndugu brother mpenzi mtazamaji na ambao hapa barashika basi imeishi kutafutwa na kikosi cha wana Okuma. Sasa kama bitu kwa hapa barashika basi hii magic scroll. Lakini jibu tu kamwambia come on you're my sister. No, sitakubali kuchukua. Manza kamwambia come on. Ichukue. Wacha mimi nikae hapa nigoje magaidi mozo. I can fight better than you. I don't care about some stupid scroll. You have to be the guardian now. Yeah, you have to be the guardian. Jamota na mwambia Greda, mimi sitaki kuwa guardian. Come on, take it. Ichukue. Manza kamkata kidogo stara kama hiyo na kisha time hapa barashika basi akajipaka damu ya jamaa wetu. Uli mane magogo na mamonde bore kulalu taliu. Hii ni kafara za aina gani unatoa? Please. Tafadhali. I need you to do this for me. Nataka uchukue hii scroll. Na ukuwe protector wake. Wacha mimi nigoje magaidi. Kama watakuja, itabidi nipigane na wao. Mwanzo, mimi ni mdedri kuwaliko. House. Lakini jamu watu ulimwambia, come on. I like you, man. Shaden. Itakuwaje unataka hapa barashika basi ni kuwacha. Wakati tu nimejua koma na kwetu we ni dadangu. Unatakaje basi niweze kukuwacha. Lakini mwanzo ni mwambia ke brotheri, kuna pahali na ambapo inafikaga, you let go. Chenye na ambacho unapenda. Hata kama unapenda kitu ina gani, hata kama hapa barashika basi unapenda mtu disaini gani, lazima kuna pahali kuna fikaga unasema let it go. Ili uweze kuokoa situations. Aka kuingiria sadako. Manzu wetu wakatengenezo suwadi. Na kumfahamisha sasa, it is now or never. Kwa nini ametengeneza uswadi na jamaa wetu akubali? Kisa na maana alijipaka damu ya kijana wetu. No. Aliweza kujipaka damu ya kijana wetu hapa barashika basi kijana wetu Vincenta. Basha.
Basha. Manzo wetu Wendy O'Hara na Sadako, bila kusahau Naro Pichoretu ikuwabishini kwenye kipindi cha Lala Salama. We ala ikitanzisha manzo wetu Wendy O'Hara na Sadako. Lakini Sadako alimwambia manzo, mimi nitakuua, mimi nikukuua, nitakuua mwanzo, mimi mwenyewe nikemoda, mimi nikukumada, nitakumada, kisa na maana hapa barishika, basi mimi mwenyewe nikemoda. Manzo akamwambia, kama nikuniua unaniua, then wacha hadithi mob, kama nikuniua itabidi unimalize, otherwise ukinipatia nafasi ya hapa barishika, basi itabidi nikabidhiane na wewe vilivyo. Basi oya kamata walalalala asa Budolano, we mpaka Anodano, wanapigana hapa barishika, basi vita ya kienyeji Budolano na Anodano. Kisha akamunyonga hapa barishika, basi Sadako akanyongwa na manzi wetu hapa barishika, basi Wendy O'Hara amekasirika, nyongwa na nidani ya maji, nyongwa akanyongwa huko. Manzi akasema, wacha nikunyonge kesi baadaye. Wacha nikunyonge lakini kesi ikue baadaye. Mpaka Manzi akawezwa. Lakini sasa ikasemekana hapa barishika, basi jamaa, yani manzi wetu waweza kumalizwa. Lakini right on time kijana wetu Vincent alikuingilia, kisha akamwambia, ni scroll unataka? You want the magic scroll? I'm not losing my whole family over this stupid thing. Come get it. Sio utakubali kupoteza familia yangu juu ya hii kitu ya ujinga, kwa hivyo come get it. Ndio hiyo. Na akampatia ile scroll. Lakini kiongozi wa kikosi wana Okumari dai, no. It can't be. Itakuwaje hapa barishika, basi iko blank. Unless ukuwa umeisoma, ndio kisa na maana iko empty. It is empty. Lakini maza kasema it can't. Jamaa wetu akamwambia, yes, I read it. Ninasoma hiyo scroll na sasa the Kemejin magic. But I think it's kuvu zote za Kemejin ziko ndani yangu. Basha. Akainua mauswadi star kama yo. Na kisha akamwambia hapa barishika, basi kiongozi wa wana Okuma, kwa makosa yote na ambayo umekuwa ukifanya kuangamiza watu na kumaliza hapa barishika, basi utuindu innocent. Akakatwa kichwa. Kiongozi wa kikosi cha wana Okuma alikatwa kichwa kikatenganishwa na mwili. Wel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 e. Ala, hawakuona hivyo. Gai, huyo ni tajiri yetu, amekatwa kichwa na Yohamu Sakebera Kenyatta. Wakaumelia. What have you done? Lakini jamaa wetu aliulizwa, what the hell have you done? Wendy, get away from me. Usijaribu kunikaribia. I had no choice. Lakini kijana wote walimwambia, hakuna kitu kingine na babasi ningefanya, lazima ningeweza kuprotect hapa barishika, basi hii bulungo. Badala watu washinde wakipigania kitu, sasa wache wapiganie mtu. Baada ya mwezi moja.